siku Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nami niungane huku kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa neema aliyetujalia uzima na afya nasi kuwepo hapa kwenye kongamano la vijana. Ndugu zangu vijana, leo ni kongamano lenu. Mlinipa mwaliko nami mama nimekuja. Mheshimiwa afisa utumishi, nadhani kwenye vikao vyetu TAMISEMI tunaongea, na leo upo hapa. Ukienda kinyume, mimi ni mama na wewe ni kijana, ukinizingua tunazingua. Mheshimiwa viongozi, nimepewa jukumu dogo, naomba nisirefushe muda. Na mimi mama nina mambo mengi. Hivi nimepokea siri ya ziara kwenda UCA.